tengene tukakona utatoa hii alafu kampa kwa hiyo siko tena akija tu kipenga tu hapa unatoa hii unatoa ni alafu hata sasa hivi ndio tukasikia tena taanza nifanye nini alafu ta electric katikati sasa hivi unaanza tu na unaanza tu na atadia kampa Napenda kusikia. Na sasa hiyo utangoje timu tapiga tu kipenga. Nimeanzisha na kuna moto. Na mtu na players wengi. Wengi. Toki kwa mbali sana na. Si nazaanza record. Hadi nishakuanzishia. Naje. Oh, kwa pe no lo jama. Oh. Kwa mchele wa kiasi. Alikuwa ameenda chuo ni kaje leo. Thank you.
kunyatua hapa ndio inaanza ku counter. Vamos!
Thank you.
Vai,
Vamos, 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 vamos.
Aquí, vamos,
Thank you.
Gracias.
Thank you. Thank you, Brenda. Thank you.
Thank you.
I
na line up ndani eh sasa una hiyo kwa nini ndio kwa hiyo kamera sana na hiyo haya kama na chuo kwa So you na dikanga hapa kwanza sec half. So time ya game utaasha hii naona sinana iko tu hapo, then utakama hapa kwa time, then sinana iko na countdown, weka time 45, ndika 45. Ifai kustrain sana. Neza atatukumfu. Neza kutuaribia huku juu. Yeke mali ya huku. Karibu hapa. Tafuta vile utaweka mali ya huku. Unaselect. Ujua hii kidunda itaaribia sana. Au na papa bag. Unaiwasha, iwashe kwa hivyo. Lazima iwashe, uweke 45 tena mwenzini. Hii kaunti kwa hivyo. Unaone kikuwa hivyo, hawezi andika. Lazima uwashe. And then, ukisha fanya hivyo, zile game nisha anza, kwa hivyo, game ikianza. Ukisha seti kila kitu kiendelea, na hii kitu ndio katika kwa sababu sasa hivi ikikuwa hivi kama screen haionyeshi. Naona inakupea time yako set iko hapo. Sorry, game ikianza na kaka kuna na nafanya time control. Na kama hapo naweka sasa. Nadhani kwa nini kama ina delete. Alafu una zero count. Then una azima ka. Oh. And then ndo na click hapa. Okay. So jua tu nafanya time naasha counter. Unaweka 45, unazima counter. Hebu acha acha score kwanza. Naasha hiyo. Nagat. Na transition. Kshanisha. Sawa kile kama hapo. Kwa sababu kile hapo hakuna mtu anaweza. Ndio ndio. Tamtema kwa hapa. Hata kwa bwana.
que tiene que ir de las cosas, ¿no? Facebook iko live, YouTube iko live. Alafu drop me zero. Hey, how are you doing? Doing fine. Thank you.
Thank you.
Penalty.
Thank you.
Aqui! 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 Aq
Tumemtosha.
Thank you.
Tadinho!
No, no, yule jamaa amelala pale. Bado amelala. Bado jamaa amelala chini. Bado amelala pale. Eh, let maliza game. Tumechoka. Thank you.
kwanza hiyo. Ya hiyo ndio mwana. Yule. Yule. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Light walk, guys, light walk. On the next.